Na mwapenzi watazamaji, ningependa kusema asanteni sana kwa kuwa na sisi, na kumbuka hapa tuko hapa maeneo ya Mombasa, na kuna vitu tunajifundisha mambo matatu. Kuna kitu inaitwa surupwenye. Surupwenye ni ile nguo ya ndani, kwa maana nyinyi mnaita vibaya. Kuna kaptura. Kaptura ni kinyasa, alafu kuna suruari. Suruari ni ile kitu watu wanavaa kama longi. Lakini hapo Kenya, hapa Nairobi tunajua kwamba suruari ni kitu kingine ya maajabu. Na hivi leo niko na Bimakaburi Bisururu mwenyewe, msana shupavu, msana ndigri, na kwambia leo anatupatia kibwagizo ya ushairi. Je, utaifahamu au utaipenda? Karibu dada. Kwa majina naitwa Aisha Juma. Karibuni. Aisha Juma sio wa Malindi ule leader, lakini huyu ni Aisha Juma wetu. Miaka 63 wazazi wakanizaa. Baada ya miaka miwili baba kaaga dunia. Baba kaaga dunia, mtoto niko mdogo. Tabu ninazo zipata, zinanitia huzuni. Mama ni mtu mzuri, vizuri akanilea. Baada ya miaka miwili.